Habari za wakati huu, karibu tena. Wakati mwingine tena tunakutana hapa tuzidi kuhabarishana taarifa mbalimbali. Bado tupo Mashariki ya Kati, tunafahamu ya kwamba vita bado vinaendelea. Taarifa za kijasusi za Marekani zinaonyesha kuwa kiongozi mkuu wa Iran marehemu Ayatollah Ali Khamenei alikuwa na wasiwasi kuhusu mwanawe kuchukua na madaraka, vyanzo vinasema. Taarifa za kijasusi za Marekani zimesambaa kwa Rais Trump na kwa kundi dogo la watu wanaomzunguka kwamba kiongozi mkuu wa Iran marehemu Ayatollah Ali Khamenei alikuwa na wasiwasi kuhusu mwanawe kuchukua nafasi yake. Vyanzo vingi vinavyofahamu swala hilo viliambia CBS News. Uchambuzi huo ulionyesha kuwa mzee Ayatollah Ali Khamenei alikuwa na wasiwasi kuhusu mwanawe Ayatollah Mujtaba Khamenei kuchukua madaraka kwa sababu alionekana kama si mwerevu sana na alionekana kama asiyestahili kuwa kiongozi kulingana na vyanzo hivyo. Taarifa zilizokusanywa pia zilionyesha kwamba Ayatollah Ali Khamenei, baba wa Mujtaba Khamenei ambaye kwa sasa ni kiongozi mkuu wa Iran, alikuwa anajua kwamba mwanawe alikuwa na matatizo katika maisha yake binafsi kulingana na vyanzo ndani ya utawala, jumuiya ya ujasusi na watu walio karibu na rais. Mujtaba Khamenei mwenye umri wa miaka 56 alichaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa Iran wikendi iliyopita na baraza la viongozi wa kidini nchini humo baada ya kuhudumu kama msaidizi wa karibu wa Ayatollah Ali Khamenei kwa miaka mingi. Takribani siku 8 mapema, Ali Khamenei aliuawa katika shambulio la kombora la Israel katika mapigano ya kwanza ya Marekani na vita vya Israel na Iran. Mujtaba Khamenei ambaye inaaminika alijeruhiwa katika shambulio hilo ameripotiwa kubaki katika kundi la ndani la baba yake Ayatollah Ali Khamenei. Bwana Trump, makamu wa rais JD Vance na maafisa wengine wakuu wamepewa taarifa kuhusu taarifa za kijasusi kuhusu Khamenei mdogo. Katika mazungumzo ya faragha, Bwana Trump amewaambia watu wa karibu naye kwamba hajui kwamba taarifa alizopewa kuhusu Mujtaba Khamenei ni muhimu. Anadhani Iran kimsingi haina kiongozi kwa sasa, huku Khamenei mdogo akiweza kufa. Ikulu ya Marekani inaamini kwamba kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kinapigana mabadiliko makubwa kutoka kwa udikteta wa kidemokrasia ambao umekuwepo tangu mapinduzi ya nchi hiyo ya mwaka 1979. Wasemaji wa CIA, ikulu ya White House na makamu wa rais walikataa kutoa maoni yao. Siku ya Ijumaa, rais wa Marekani Bwana Trump alidokeza hadharani kuhusu ukosefu wa imani kwa Ali Khamenei kwa mwanawe. Uongozi wao umetoweka. Uongozi wao wa pili umetoweka. Sasa uongozi wao wa tatu uko matatani. Na huyu si mtu ambaye baba yake hata alimtaka, Bwana Trump aliambia Fox News katika mahojiano. Bwana Trump amemwita kiongozi huyo mkuu mpya mwepesi ambaye angekuwa kiongozi asiyekubalika kwa Iran. Pia amependekeza kwamba alitaka usimamizi fulani juu ya kiongozi ajaye wa Iran. Serikali ya shirikisho siku ya Ijumaa ilitoa hadi dola milioni 10 kwa taarifa kuhusu eneo alipo Mujtaba Khamenei na maafisa wengine 9 muhimu wa Iran. Mujtaba Khamenei ni kiongozi mkuu wa tatu wa Iran tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, akifuata baba yake, na wa kwanza ni Ayatollah Khomeini, mrithi kutoka kwa baba hadi mwana unajulikana kwa sababu mapinduzi hayo yalipindua ufalme wa kurithi. Marekani ambayo sasa imeingia vitani kwa zaidi ya wiki 2 na Iran imekuwa ikitafuta kuangamiza utawala wa Iran. Waziri wa ulinzi Pete Hegseth aliwaambia waandishi wa habari Ijumaa kwamba Khamenei mdogo amejeruhiwa na huenda ameharibika umbo, na JD Vance alisema ni shambulio dhahiri lililomfanya awe na majeraha. Hali yake haikuwa wazi zaidi. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa kwa kina zaidi, na endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.